Wenyeji katika eneo bunge la Teso Kaskazini kaunti ya Busia wamehimizwa kukumbatia vyuo vya kiufundi ili kupata mafunzo yatakayowezesha kujisimamia au kuajiri watu na kuimarisha viwango vya umaskini katika eneo hilo. Wazazi na wanafunzi wametakiwa kuondoa dhana kuwa waliofeli katika mitihani yao ya kitaifa ndio ambao hujiunga na vyuo vya kiufundi. Jane Cherotich anatuarifu zaidi. Tunakutana na Okitui Adams ambaye ni mwanafunzi aliyekamilisha masomo yake ya kiufundi na sasa amejiajiri katika kazi ya uashi kwenye soko hili la Chemasiri. Okitui anayetengeneza milango na madirisha anawashauri vijana wenzake. Tuachana na hizi kazi za white collar hizi. Kutegemea mwisho wa mwezi wakati mwingine ni ngumu. Ama tena tunaweza sema wakati mwingine kupata kazi hizi white collar ni ngumu. Hizi blue collars hizi ni kazi nzuri kwa sababu once umesha train you are directly injected to jobs. Unaweza jifungua kazi yako na unajifanyia. Usemi wake umeungwa mkono na Stella Ndenya mwenye umri wa miaka 21 na ambaye anafanya kazi ya ujenzi pamoja na mwenzake Sara Akasi ambaye ni fundi bomba. The message to other ladies is hii kazi ni kujitolea. Unajipa tu nguvu. Si sahihi, this generation, si mambo na kuchagua kazi. You just do it and unajipa nguvu mwenyewe. Ukiwa na hiyo knowledge, mtu anakutafuta. Alafu tena imetusaidia sana. Sababu kitambo, mtu kama painter, walikuwa wanaenda kumchukua Kisumu, Eldoret, places kama hizo. Lakini sahihi hata hapa kwa village, wanezaita mtu hata kama mimi, nafanya hiyo kazi. Chuo hiki cha kipekee katika eneo hili kiko kilomita 62 kutoka mji wa Busia. Kilifunguliwa mwaka wa 2019 na kwa sasa kina wanafunzi 1647. Ujio wake ukitarajiwa kubadili maisha ya wakazi wa hapa. If you go for a white collar job, you can go get even masters in the university and you tarmac even 3-4 years without a job, honestly. But here if you come to Chemasiri, you train as a plumber, you will get houses where you can fix the toilets for them. You can train as a welding person, welding and fabrication. Ogot kadhalika amesikitika kuwa vijana wengi wanategemea kuajiriwa huku nafasi za ajira zikiwa adimu, huku akiwahimiza wazazi kuwapa motisha wanao ili wabadilishe dhana hiyo. It's not good to think of just thinking of white collar job. Actually, people should change their mental orientation so that they go, we want doers, not knowers. Yeah. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.